Naam, bwana, ikiwa imebakia takriban siku moja kuelekea katika mchezo wa tano wa jadi kati ya Simba zidi ya Dar es Salaam African siku ya Jumapili majira ya saa 11 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na sasa kinachoendelea hivi sasa ni tambo za pande zote mbili, upande wa Simba na upande wa Yanga. Sasa nimekusogezea tambo za msemaji afisa habari wa klabu ya Simba na simu nyingine, Ahmed Hali. Yeye kwa upande wake kuelekea mchezo huo, Ahmed Hali ametamba, anasema kuwa klabu yake ya Simba imejipanga kuelekea mchezo huo na ina Ugwadu sana, kwa sababu katika kipindi cha hivi karibuni wamekuwa hawajaifunga sana Yanga. Mara mwisho kuifunga Yanga ilikuwa ni katika mchezo wa finali wa Azam Federation Cup ambao ulipigwa huko Kigoma. Sasa Ahmed Ali anasema hivi: Simba tuna silaha zetu tano kuelekea mechi ya Yanga. Silaha ya kwanza ni Juma Mgunda, ameshawafunga sana Yanga, anajua anawapigia wapi. Silaha ya pili ni Robertinho, alishawafunga Yanga. Silaha yetu ya tatu ni Saido Ntibazongi, zana asira nao sana, wale muita mzee. Silaha yetu ya nne ni Jan Baleke. Aha. Baleke anaitaka sana hii mechi, anatamani siku ziende mbele, siku ya mechi iwe imefika. Na silaha yetu ya tano ni Mwamba Kratos Chota Chama, Mwamba mwenye mechi zake kubwa. Aha. Simba tuna Ugwadu sana na mechi hii. Na hizo ni tambo za afisa habari wa Simba Ahmed Ali kuelekea katika dabi yao zidi ya klabu ya Dar es Salaam Africans ambayo inatarajiwa kupigwa Jumamosi hii katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 11 jioni. Na nikusii tuendelea kubaki nasi hapa hapa One Max, ambapo utapata update mbalimbali. Pia nikukumbushe kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kusubscribe YouTube channel yetu ili uanze kupata update mbalimbali, lakini pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye.